What's up, people? This is Lang TV Africa. I'm your host Mboso KE, na my co-host ni AC. And then leo kwa interview yetu tuko naye msanii anaitwa JP Ondisi. JP Ondisi, tungependa kujua jina lako halisi, alafu tuambie what's behind the name JP Ondisi. Okay. Nashukuru sana kufika hapa leo yani. Na nime feel at home. Ya, niko sawa. So mimi naitwa Oliver Omondi Marongo. Hiyo ni jina langu ya ID. Wale watu wa M-Pesa wanaweza nipata kwa hiyo jina. Lakini sasa hiyo jina watu wachache. But jina tu ile imejulikana ni JP Ondisi. So hii jina JP Ondisi ni nini ilikuinspire ujite JP Ondisi? Ama ni watu ndo walikuita? Ni watu waliniita kwa sababu walikuwa wanaona. Yaani sasa zingine mpiga luku, unaona? So nipiga luku, watu wananiambia, "Eh, mzee uko uko smart na kijaluo." Yaani industry. Industry kwa watu wajui ni, yaani uko smart. So ikakaa hivyo kwa dunia wasee, kwa mdomo wa wasee sana, nikasema, "Ah, wacha tu nijite tu on this." Then hiyo jina kakame, JP on this. So unaweza tuambie JP meaning yake? JP inasomea ja. So J inasomea ja. Ja ni mtu wa mbinguni. Yes, so okay. Japolo. Okay. Oh, Japolo. Eh, so ile kwa ngimeficha kwa hiyo Okay. That's so good. Okay, tungependa utuelezee career journey yako venye ulianzisha muziki. Yeah. Okay. Muziki ni mazani kwa mdogo. Kuna time nilikuwa nafanyanga choir. Tulikuwa mahali huko Kibra na mimi na madada zangu pale, tulikuwa ndanga every December tulikuwa tafanyaga kwaya. Then nafika time tunapatiwa mavikombe, mazawadi nini. Then madhangu pia alikuwa naimba, so ilikuwa inspire sana kufanya music. Na the time venye naenda inasonga, nikapata hiyo kitu naweza ifanya kabisa. Ndio saizi the passion ika grow hivyo, nikaona inaweza tu, na nika ambapo nifanye nikakuwa hivyo. So JP, unafanya muziki yako tunaziita ni muziki wa aina gani? Yaani una concentrate na muziki gani sana sana? Sasa hizi na concentrate na rumba ohangla. Rumba ohangla. Yes. Yeah. Okay, that's cool. So far, like how many songs ume perform since Gavi? Songs, niko na songs kibao, yani siwezi mention zote. Niko na albums hadi zingine sija, niko na albums mingi, so zingine hata sijatoa. Tell us what inspired your music. Okay, muziki yangu mimi naweza sema okay, kuna time nilikuwa nafanya gospel music na at least nime change my roots wengi. Kulingana na message tumepata matuwazo mingi, unaona. Si atufanye tu music ati nafanya tu music ni mwenyewe ni benefit ama tunaimbia watu, lakini nataka at least pia wale watu wako at least my use nini, wale watu pia mpotea nini, at least pia wakinyona hivyo na kama kijana at least nawa inspire, wanaona yenyewe pia mimi kama boy bado tu nikae pale naza kufanya something at least role model wao. So kitu kaa hiyo. Nice. Yeah, tell us na expect to happen in the next 5 years to come. Okay, kama saa hii niseme tu JP Ondisi sasa ni brand kubwa. Juu iko na vitu mingi na bado imenini vijana wengi sana. So in 5 years at least nitakuwa ni empire moja kubwa sana. Yeah, juu mimi nataka at least pia nikigrow na grow pia na my youth nini. Okay, JP, tukiangalia, unajua kwa muziki hii industry inakuwa na challenges. Tulikuwa nataka uniambie zile challenges zenye umepitia mpaka wakati umefika sasa sahi. Since you started. Nataka tu utuambie. Ndio kama kuna mwingine ako pale home mwenye anataka kuanzisha muziki na anasema yenyewe mimi hii manzeni kuna mashida mingi. Anataka tu asikie tu venye utamwambia tu pale ku inspire, motivate. Okay, music si rahisi. Mjani. Na siki tutafanya leo, kesho kumetoka. Inataka passion. So mi kama challenges nilikuwa napata kitambo, sikuwa najua studio.
pia finance juu lazima kutaka kwenda kwa studio lazima kuwe na finance. So challenges kwa music ziko. Juu kama nule niseme msanii mwenye anakaa lazima kwanza ujipange na do ya kuingia studio. Ujue ni studio gani lazima unataka kuenda. Huyo producer ako aje? Unaona? So hizo ni challenges niseme zenye ziko kwa at least kwa music pia video. Juu kuna wasanii wengine mtataka kwenda kwa studio leo kesho atangia hiki. But music bado iko na challenges. Juu kufanya tu music peke yake audio kujukana nayo hapo. Hakuna kitu utakuwa umefanya. Juu utakuwa umefanya audio yako usikize maybe peke yako. Nataka yani ukifanya yani ufanye audio utoke nayo nje uanze kutana kupata challenges pia na za presenter huko nje. Kuna watu maybe wakupendi, kuna watu maybe wapendi hiyo music yako. Sio unapata ni a lot of challenges zenye ziko pale. But saa kitu kubwa anasema kwa wale wasanii wanakaa maybe ni finance tu. Finance. Yeah. Na hizi challenges ambazo ulipitia, wewe ulizi overcome vipi? Ni kujituma tu na kuwa na passion na kitu. Yeah. So hata kama tuma. Yani niseme leo umefanya kitu mbaya, sita lose hope. Kesho najaribu nifanye tena kitu kingine better kuliko nilikuwa nimefanya juzi na bado niendelee kujituma zaidi, brand yangu niendelee yani kuisukuma yani bali naweza. Sasa nafanya sifanya tena shida na mtu nafanya tu mimi ni kitu mimi napenda, unaona? That's why nanisukuma nifanye. Lakini nikifanya tu juu ya watu siwezi make it kufanya. Yeah. Na tuseme sasa hii ungepata tu chance ya kupiga collab. Ni nani ungepiga naye collab? Msanii mgeni mwenye unatamani kupiga naye collab sana? In the Ohangla industry. Yeah, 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 pale mali tu ya nyona unatamani. Okay, sahi, siwezi sema kolabo, juu kuna kolabo mobu nimefanya, na kuna kolabo tulikuwa tumefanya na Willy, ejatoka, bado hiko ilikuwa ni gospel, but kulikuwa na changamoto moja mbili tatu, kuna kolabo nifanya na Bahati, hiko, DK, so niseme, yani kufanya tu job naweza fanya job na kila mtu naweza sema kivyo in general. Naweza fanya kazi na mtu yote mule mwenye meji ame company naweza fanya nao job. Yeah. Sasa kwa music industry nani role model wako? Mimi nilikuwa nafuatanga msanii anaitwa Fally. Fally Ipupa. Yeah. Okay. Nampenda sana. Huyo ndo kama role model wangu mse. Okay. Namtambua. Ni poa. Yeah. Okay, so nataka uambie kitu wale mayutoko huko nyumbani wana kutazama. Wapatie ka something to motivate them. Mazima youth, nitakubonga tu na nyinyi yani. Hii life say ni hard, but to schedule ya mawe, tuseme, jumaisha ni ngumu, kuna kitu tunaweza do. Lazima mtu toke nje, asole yote tu, ilo naweza piga. Wewe at least jaribu tu anza tu kujituma. Sasa hii kuna majob mayuth analia tu majobs hakuna, lakini mimi naona tu majobs ziko. Unaweza uza mayai pale hivyo nje, unaweza fanya kitu yote, unaweza pika mandazi. Bora tu jitoe. Yaani wewe jitoka tu asubuhi tu sema mimi nataka kufanya kitu kama hii. Unaona? Na end of the day lazima utakamna food kwa table. So usiangalie ati mimi kuna dem fulani ataniona nikiuza mayai, sijui mimi niko na mtu fulani, sijui atanifanya nini. Hizo ndio zinafanya kama youth wengine unataka kushika kama JP na uwezi fika kwa hiyo life, unaona? So wewe kama youth mzee toka tu nje mayai zako pale anza tu ndani nuscrate tu peke yake hii metoje, at least ni kazi rahisi mtu anaweza anzia. So itakuwa na grow tu polepole na bado si ati hiyo ndio mali utakuwa ati lazima uanze mali ndio ufike mali pengine, unaona? So mayouth mzee tusikae pale nje, tujitome, tujitume. Unaweza enda wadhi pale uchukue nguo zako mbili tatu, kileta JP maybe mimi naweza nunua, akikuletea pia unaweza nunua kitu tu kale tu yani. Ukienda tu soko buy utafuta kitu noma, definitely lazima itaishia. So my youth mazee, tuchangamke tu mazee, hiyo tu ndio kitu naweza sema. Hiyo ni nzuri sana. So wale my youth kwa nyumbani wamesikia, it's not about you fake it till you make it, lakini ujitume. Yeah. Jitume hiyo passion yako, wewe toka tu enda uza mtumba hapo nje ama uanishe kitu ya mayai hivi. So lazima tu God atakusaidia. So besides music, what else do you do? Okay, mimi ni bado nimeona biz. Niko na brand zangu za JP on DC. Like t-shirts, bumba, kofia, yani kila kitu tu ziko. So at least kando na music na mimi uzanga hizo merchandise. So msaki zitaka naweza zipata place yote kwa supermarket ziko kila brand. Oh, shaomoka. Yeah. Okay, JP Chabu, let's go a freestyle pamoja hapa. So ile freestyle nafanyia, kuna tungo mangu mimi upenda naitwa Ngai Mara. Juu nakumbuka place boda amenitoa mpaka kama nimefika. Yeah. Mungu
umenitoa mbali, mimi siwezi sema, yote umenitendea. Yesu we, kumigola he baba, donge bor Yesu, donge bor. Yeah. Ingia hapo YouTube mazoto apate ngoma, ni hatari sana. Social media. Ukitaka kukutafuta, unataka kuongea na JP ama kuna mtu anakutafuta, utakupata wapi? Social media yangu ni simple. Kila pahali tu ni JP Ondisi. Hakuna underscore, hakuna kitu yoyote, ni JP Ondisi. JP Ondisi tu hivyo. Yaani ni simple tu hivyo. Okay. Yeah. JP, tunakushukuru sana umefika leo, umetupatia time yako na tuna appreciate sana. Nashukuru. Next time pia tena tunakukaribisha. Yeah. Ndakaa mkwanza, kuna ngoma fulani nataka kumda launch hapa hivi very soon. Video moja inawaka moto mbaya. Tunaingoja. Tunaingoja. Tunalaunchia hapa. Hapa ndio. Lazima tulaunchie tu hapa. Hapa nyumbani. Kweli. Okay, guys. Thank you for tuning in to Slang TV Africa. Tunashukuru sana for your support. Na make sure you like, you subscribe, you comment, now you share. Then kila kitu itakuwa sawa. Let's meet again next time. Thank you. Yeah.